Mimi nataka ni mjue ya kwamba hawa watu, nataka wajue vile wa Kenya wamesema hawapangwingwi. Na mimi nataka ni waambie, mimi pia kama hustler sipangwingwi. Wao wanaweza kupangwa na deep state, wapangwe na system, lakini sisi hatupangwingwi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tutatembea pamoja namna hiyo. So ndio mimi nataka niseme nimefurahi sana kuwaona, na hii safari tunatembea pamoja mpaka tufike, na tuko na Mungu. Tunaelewana jameni? Mnakubali tutatembea hii safari pamoja? Na hii Nairobi itaungana, na Kenya tutaiunganisha, na siasa ya ukabila tutamaliza, na siasa ya ukabila tutazika, ndio Kenya iungane. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! So tumekubaliana? Hatupigi kura safari hii ati mtu mmoja, wawili, watatu wafaidike. Hapana. Tunapiga kura safari hii sisi wote tufaidike. Si ndio? Eh, mwenye atapata kiti apate. Lakini wewe pia chako kiwe ndani pale. Sijui kama tumekubaliana. Tumekubaliana? So, nataka niwashukuru sana. Na hata ngawaje wale mnashindana na wao wananilaumu ati baba yangu ajulikani, sijui nimetoka wapi, sijui nini. Lakini wao wanaweza kuwa na godfather. Si ndio? Wao wanaweza kuwa na godfather. Lakini sisi tuko na God the Father. Si ndio? So, wapunguze kidogo madharau, wapunguze madharau. Ya, wapunguze, wapunguze kiburi na madharau. Hii Kenya safari hii ni yetu sisi wote. Tuko pamoja?